Hii, sasa. Mama aliona nini sasa kwa kiki jamaa, una vile kinakaa manyoro makubwa. Yaani hata mimi nikizeeka nitaka hivi. Junior, niko na mvazi dress tufanye content. Kwa nini niangalie hivyo? Niko na kuombea. Lakini hiyo luku si mtu mwenye anaombea mtu. Kama kafro achana nayo. Hey! Jesus. Unamaanisha nini? Sasa ukileta mama kwa nyumba nani atakuwa mzo wa nyumba? Ati? Mama. Na ni kama ni kweli tu. Nakubana kubwa za wanawake ati ni content nafanya. Sasa watu wameniweka kwa klasi moja na Bahati. What do you say? Na kuvaa madress. Ya nimechoma. Hii pesa natafuta kwa content katafe. Acha ni chatishe Jemo. Jemo. How are you, Jemo? I'm so fucking in love with you. Hey! Hey! Thank you for watching this video. Na kama uje subscribe, unagoja? Subscribe, comment, like and share.